Vipi mbona nipo kwenye mtoto? Mtoto wako huyo. Ndio mtoto wangu huyo. Wewe jiheshimu. Wewe unashikashika mtoto wako kwako huyo. Ko Amina mimi nafuata damu yangu, unanipokonya mwanangu au sio? Usi mtoto wangu mimi. Una uhakika ni mwanao huyo? Una uhakika? Ndio na uhakika si mtoto. Wewe usiniletee mdomo wako. Una uhakika ni mwanao huyo? Niondolee chai wako hapa lione vile. Kwa mimi niondoke niache damu yangu, si ndio? Wewe, nimekwambia sio mtoto wako huyo. Huh? Una uhakika sio damu yangu? Sio damu yako. Sijazana wewe. Sikujui mimi. Tena na wewe ushiriki na wako kopeleka huko sije kuletea uchawi hapa nyumbani kwangu wewe. Mbwa wewe. Amina mimi nakuja kumfuata mwanangu na nitamii mbwa. Wewe unakuja kumfuata mwanangu wewe na mtoto wewe na mimi wewe. Hebu jielewe wewe. Sio watu wachawi umesikia wewe? Sawa. Naondoka. Nenda. Naondoka. Kwenda huko mtoto mdogo mchawi liangalie. Mchana kwa hapa nimekuja kuanga hapa. Nalinda linda shima yako mama. Wenzangu unaniona boya sana. Unanisema kwa mashoga zako mwaya. Eti nakugana ganda chawa. Iwili wili amenikata kichwa. Wakuu, nimeenda kumfuata mwanangu. Damu yangu mimi. Lakini mke wangu kakataa katu katu na kusema ya kuwa kwamba sio mtoto wangu. Wakuu, mimi na uhakika kabisa ile ni damu yangu. Sasa basi, nitakachomfanya nyie wenyewe mnajua. Bazamilu zaju kanisa Matuleka Shuga yangu. Sasa hivi maisha yangu yamekuwa magumu yenye hata sielewi. Sina hela ya kula, huyo mtoto anaumwa, sina pesa, ni sina chochote. Yaani hata sielewi mtoto ataishije. Kwani babake hayupo? Babake hayupo lakini si unamjua yule. Uchai uchai na yeye. Ila kweli. Sasa shuga yangu, kwani ule danga lako si upo yule? Ule danga nalo limesafiri shoga yangu, haya. Nalitolea wapi? Ha? Alikwambia amesafiri nani? Karudi. Karudi? Juzi nimekutana naye pale. Kanipa na hela ya soda. Shilingi 10,000 ya soda. Sasa cha kufanya kwa shoga yangu. Kamwambie tu yule nanili bwanako yule kwamba huyu mtoto wake. Kambakizie. Ah. Shoga yangu kabambikizie mtoto sio wake. Eh, unafikiri utaishije? Utaishije na maisha yenyewe haya magumu sasa hivi? Mpelekee nda kamwambie shoga yangu. Atakubali yule umeona yule ana roho nzuri. Atakubali yule. Ila shoga yangu kweli. Na maisha yalivyokuwa magumu. Ah, mimi naenda kubambikizia namwambia mtoto wake. Fanya hivyo shoga yangu. Na nitaenda. Njiri tula miaka miwili mitatu alijapitana hatujakutana kimwili kimwili asio kama jogwa pani mtungi wanapandana kwisa nikimwomba taki anachiti. Safi kwema mzima ulivyokuwa na tabia mbaya umerudi hata kunitafuta na kupigia simu zangu upatikani. Ah, ni kweli bwana. Nimerudi tu juzi tu ndugu yangu na simu yangu yenyewe nilipoteza, alafu email yangu naikumbuka lakini password nimesahau. Kwa hiyo namba zote sina za watu. Hata kusema kuja nyumbani kuniona. Ndio nimerudi juzi mwanangu. Sawa juzi, hiyo juzi kwa nije na kuja leo kuja mpaka mimi nikufuate huko hapo. Maisha tuchangamoto bwana. Basi tuachane na hayo. Kuletea zawadi yako. Zawadi gani tena? Mtoto. Ah, we, koma wewe. Mtoto wangu huyo. Mwanao ndio. Toka bwana, acha masiara bwana. Mimi ndo nakwambia kipindi umeondoka uliniacha mjamzito, nimejifungua ndio maana nikakutafuta sana sijakupata kwenye simu. Kwa huyu mwanangu? Mwanao. Hem tuone. Ah, kwisa wewe. Amina sio kweli bwana. Mwanao kweli. Huyu mwanangu? Ndio.
Samana kama mwanangu cheki, toto jeupe, cheki baba yake leo. Rangi yangu hii hii ndio mwanangu. Ah, mnasema amechukua rangi ya mamake. Mama mimi mwanangu. Ah, amechukua rangi ya mamake. Da kweli ndio mwanangu aiseka kuwa. Kwisa. Kwa hiyo ana miezi mingapi mtoto? Ana miezi 6. Ah, miezi 6. Wewe mimi nani? Ndio miezi 6 hii. Emshika. Shika, shika kwanza shika. Mbona jiwe? Shika, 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 shika. Kwisa si nimekupa mtoto mimi. Shika bwana shika. Shika. Shika mwana mina, wewe. Wewe ushiriki na hapo umesikia mama? Wewe ushiriki na hapo peleka huko. Mtoto ana miezi 6. Mtoto amesikia na mimi. Mimi si nimekupa mtoto. Wewe toka, toka, toka. Toka bwana. Wewe toka. Kwani kwangu kuru pukuru kuna matofali, kuna ujenzi hapa? Sio kuna ujenzi, Sony. Kulikuwa niko nyumbani na muandaa mtoto nikuletee mwanao, lakini nashangaa ghafla amegeuka jiwe. Kwa hiyo leo hii kama mtoto wangu. Si ndio? Mwanao ndio. Una hakika mtoto wangu? Mtoto wako ndio huyo. Ha? Yaani wewe leo hii ndio unakuletea mimi mtoto? Wewe si nilikuja nyumbani pale ukanifukuza ukaniambia soda miangu. Sasa mbona unaniletea tofali? Shona mimi nazama tofali, si ndio? Ha? Hebu toka bwana. Sony. Shemu msaidie. Nae koma. Ha? Nini? Huyu ni mwanao lakini kumbuka. Ha? Amweke vizuri. Ha? Ngoja nimshike mwanangu kidogo. Wewe koma. Na nilijua tu wewe ndio umefanya hivi. Afadhali mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wako huyu. Kwa hiyo maana nikaja hapa. Kwa hiyo mimi na wewe ukiwa na matatizo unapenda kudekadeka afu ukisaidiwa eh unapanda juu, si ndio? Kwa sababu nilijua wewe ndio uliyemfanya hivi mwanangu. Sawa, nenda. Kuliko ni mama ajirudi. Sony. Mbona nifanyia hivi? Huh? Kwa nanipa mateso yote. Si umesema hapa soda miangu? Hii ni damu yako, Sony. Kwa nini unamhangaisha hivi mtoto? Una hakika damu yangu? Ndio ni damu yako. Unizingui. Shemeji, si umemsikia? Msikia shemu. Ah, mweke tena vizuri. Halafu wewe utauponza. Kwani wewe umjui? Namjua. Sasa aje. Sawa. Nyoko.